Jumla ya shilingi milioni 8,200,000 zimetumika kukarabati vyumba viwili vya madarasa ya shule ya msingi Juhudi iliyopo manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, huku shule ikiwa bado inakabiliwa na changamoto ya uchache wa vyumba vya madarasa pamoja na madawati. Taarifa zaidi na Gulla Kimsola. Ukarabati huu uliofanywa na wadau wa maendeleo wa klabu ya Rotary ya Oysterbay ikiwa ni jitihada za kusaidia uboreshaji wa miundombinu ya madarasa ili kuwezesha wanafunzi wanaoingia darasa la kwanza kutumia madarasa hayo, yanataja kuwa na tija katika kuzisaidia jamii za Kitanzania, kama ambavyo mwakilishi wa Rotary Club Benoit Durkane anavyoeleza. Kilikuwa tayari kina mipango kukarabati darasa moja la shule ya msingi Juhudi. Oysterbay ipendekeza kujitolea kushirikiana nao ikiwa kama baba wa kikundi kutimiza lengo walikuwa wamejiwekea. Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Juhudi Mwalimu Sikitu amesema maboresho hayo yatasaidia katika kuweka mazingira bora kwa wanafunzi na walimu, hivyo kuongeza ufaulu kwa wanafunzi wa shule hiyo. Nawashukuru sana kwa kujitolea na kuweza kutuwezesha kutuwekea katika mazingira mazuri watoto wetu na sisi walimu tuweze kufundisha katika mazingira ambayo yanavutia. Kusema kweli, hakuna kitu kizuri kama elimu, na elimu nzuri inatolewa kwenye mazingira bora. Hivyo basi, wana Rotary nawapongeza kwa ushirikiano wenu na kujitoa kwenu na leo kutuandalia mazingira bora ambayo watoto wetu pamoja na walimu watayatumia kwa ajili ya kufanyia kazi. Hata hivyo, baadhi ya wananchi katika eneo la Ukonga wameelezea jitihada hizo zilizofanywa na wadau wa maendeleo kutoka klabu ya Rotary, ambapo licha ya kushukuru, wameomba wadau wengine kuendelea kujitokeza ili kuisaidia shule hiyo ili iweze kuwa na mazingira bora kwa wanafunzi. Kitu ambacho nimekifanya kikubwa sana na katika Ukonga kuhakikisha kwamba kuwaweka walimu karibu na kujua changamoto zao ni zipi ili kwenda kuzitatua kuhakikisha elimu inakuwa bora zaidi. Nimeshaka kikao na walimu tayari na amenipa changamoto zao, tayari nimezipeleka sehemu husika, nyingine nishazipeleka manispaa, nyingine nishazipeleka wizara ya elimu ili kwa ajili ya ufumbuzi zaidi. Klabu yetu sisi ni mpya kabisa, na sisi wana kikundi chetu ndio tumefanya chachu ya Rotary kuja. Kwa wakati wanatupatia elimu, wakatuambia eneo tu ambako tuko mita 100 tuweze kufanya mradi.